Mtazamaji, katika taarifa nyingine ambayo inaonekana kuoana na hiyo ya John Jacob Kioria, mpasuko katika mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya yaonekana umeanza kutanuka kufuatia madai ya chama cha ODM kwamba kimewasilisha kwa rais majina ya waliopendekezwa kuwa mawaziri. Mbunge wa Homa Bay Mjini Peter Kaluma leo aliliambia bunge kwamba chama cha ODM kimeingia kwenye ushirika na mrengo wa Kenya Kwanza na kinanuia kujiunga na serikali. Mtazamaji, na jinsi Abdi Aziz Hashim anavyoripoti ni kwamba madai ya Kaluma huenda yanakinzana na taarifa ya katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna inayosema kwamba hakuna mazungumzo yaliyofanywa na serikali au mirengo yoyote kuhusiana na ushiriki huo wa kisiasa. Sound check, is it okay? Can you hear? Yale yaliojiri kwenye mkutano wa baraza kuu la chama cha ODM uliofanyika wiki iliyopita katika wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga yamewekwa paruanja. Somebody writing saying if members of the ODM party are appointed to government they are going on their own. We met and resolved so. And honorable speaker, don't say no. When the ODM party speaks, even Azimio has spoken. Honorable speaker, there is a tendency coming up in this country. Udokezi wa mbunge wa Homa Bay Mjini Peter Kaluma umejiri saa chache tu baada ya katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna kukanusha madai kuwa chama hicho kimeingia kwenye ushirika na serikali. What is in Article 232 of the Constitution? It says the public service will have the face of Kenya. All ethnic communities will be there. Honorable Speaker, I therefore want to congratulate the President for the appointment, but request the President that within the week, as soon as tomorrow, we want to see those other appointments Baba was to forward to him. And we want all of them approved. And Honorable Speaker, if that can happen, then we are going to push this thing very fast. We cannot leave anybody out. Sifuna amesema kuwa baadhi ya wanachama wa ODM wameyumbishwa na uongo na kudhani chama hicho kinashirikiana na mrengo wa Kenya Kwanza ili kupata nyadhifa za uongozi serikalini. Kama chama tungependa kusema wazi kuwa hakuna mazungumzo yamefanywa kubuni muungano au ushirika wa kisiasa, alisema Sifuna. Lakini Kaluma alimkosoa seneta huyo wa Nairobi. We want to tell people sending conflicting positions from the ODM to remember that they are on an interim position in those positions. We can remove them if we resolve a position and then they contradict it. This one has to happen for the good of the nation, and we are telling the government we are ready to serve to secure that Kenya moves. There is many rumors going around that there's a broad-based government, Mr. Speaker. Is there a possibility that Mbadi doesn't want to sit because maybe it will be something in the next coming days, Mr. Speaker? Maybe the arrogance has started getting to his head, Mr. Speaker. Mr. Speaker, or maybe the humility, because I know Mbadi is a very humble guy. Maybe, I don't know, or maybe Junet is an interested party, Mr. Speaker. Tayari vyama vya Wiper, DAPK, Jubilee, NAK Kenya na PNU vimeeleza bayana kuwa havitajiunga na serikali jumuishi ya kitaifa au kushiriki kwenye mazungumzo ya kitaifa jinsi chama cha ODM kinapendekeza. Abdi Aziz Hashim, Darubini.